kulihimidi na kuliadhimisha jina lako takatifu kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa miaka hiyo ambayo ulijalia ndugu yetu Bwana Muhiko kuishi katika ulimwengu huu ambapo hatuishi sana. Tunakushukuru Mfalme kwa mambo mengi ambayo ulisaidia kutimiza katika ulimwengu huu na katika ulimwengu wa kiroho, na akaweza kugusa maisha ya watu wengi. Tunakushukuru Mfalme kwamba katika kuishi kwake ulipatia jamii, na Baba katika jamii hiyo umempa watoto ambao amewaacha nyuma. Tunawakabidhi mikononi mwako Jehova Nisi, ya kwamba utakuwa pamoja nao, kwamba utawaongoza, kwamba utawashikilia, kwamba utawapigania, kwamba utawasimamisha, na ya kwamba Mfalme utaondoa uovu ambao shetani na maadui wanaweza kupanga dhidi ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa na kugandamisha mipango yote ya mwovu shetani. Tunaombea amani, tunaombea ustahiki, tunaombea wema wako, tunaombea fadhili zako juu ya maisha yako tangu siku hii na baadaye. Tunakushukuru Mfalme ni kwa sababu ya Mungu na dada zake ambao wamewachwa nyuma, hasa tukimkumbuka dada yake Jerry na wazazi wao ambao wamesalia, hasa mamake mkwe. Tawaweka mikononi mwako Jehova, ya kwamba wakati ambapo wanawaza na kujiuliza ni nini watakachokifanya, Baba ushauri wako wa kipekee uwashukie, uwashukie ewe Bwana, kwamba Roho wako mfariji akae juu yao na miongoni mwao tangu leo hivi na baadaye. Tunakushukuru kwa sababu ya marafiki zake. Tunapomkumbuka Askofu JJ na wengine wote walioshirikiana katika taaluma ya uimbaji, tunakushukuru Mfalme kwa kazi kubwa walizofanya pamoja na jinsi walivyojengana kwa pamoja. Na sasa hivi ambavyo ameondoka, kuna pengo na mwanya ambao umewachwa katika maisha yao. Ombi langu ni ya kwamba utasimama kuizimba na uwepo wako Jehova. Pokea sifa na utukufu, ni kwa maana wewe ndiye yule jana, leo hata milele. Ulisema ya kwamba utasimama na vizazi vyetu hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanaokupenda. Tunaomba ya kwamba wema wako na fadhili zako zitafuata hawa siku zao zote za maisha yao. Pokea sifa na utukufu, na hata kwa kazi iliyosalia ni mikononi mwako. Tutangulie na utuongoze kwa Yesu Kristo Bwana wetu, tuomba na kuamini. Amen. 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 Dramenyi hiyo mwelida tu nituwa kono na harape kia mambaina njega na aratake arama nao na arama jimatariho ni magoka harape mwelida tu ishine jige anake mahaya na dekyo mdoro jilana anake arama haya na haha chokeria gatho ni undu wa gukirereria ona kuheo motaro macio ngai witu arorathima bishop tuma haha guthie mucie kwa Muhiko ni mita 500 kuma haha na tuguikuruka na njireno no tutiguthie na ngari tiga o ngari cia aku
Thank you, Karago. Then I will go Uga. Okay, we're going to go to the Makua. Thank you, Muno. Thank you so much, Bishop. Thank you. When I come over and I get the young lady, is that too? To Gashamania Gori and Muihoko. Mosie Kwa Muhiko. I near it to Aria the Matuanete, Namafans Maito, Mulaka to Gashamania Go Mosie. Kau ni kau tukar faham kerana mahu demo dekat poli. Nada itu mana ada grup ini yang WhatsApp. Dalam itu ada motikale. Tuhan aku boleh kau kerana ekau kerana waktu ini. Negeri itu tukar kau nama dengan jambu yang kamu dengan usio. Kau boleh mari kita tukar kau tu dia kau. Tu support si anak iria. Tu hawa si anak iria. Nada tu yang mahu demo dekat nama kau kerana gay itu orang murah di mana. Tu tiri nado kerana. Disebab. December that. Mweri gatu. Wa December. Tugashemani hali ya Muihoko. Mosie kwa Muihoko. Ameroge disho luwe mugeni wa geteo. Kaburi we mugeni. Dagetare. Jai Iburo. We mugeni mudanya osio. Dagana. We mugeni. Badere dukwa na kageni ya geteo. Reverend Maida wa OTC. We mugani mudanya osio, mweli idatu. Tukasemani ya kore ya moshi. Totikirele na tuota hivi ya pambeleno. Na gaibi toni ya kamuradi ma. No, o munene. Munene mugani. Aya, nenyono mugani yuke wage teyo. Atioleko. Muigai. Muigai ni mugani. Oh. Wapoi we mugani. Waboy, thank you, Waboy. Onaiwe mugani, mugani yuko wake tayote. Noko mwana kana mugani, tumia. Mwana kana karakano mugani, Waboko. Thank you so much. Mwana kuku kwenye utra utika mugani muda nyosio. Atioleko. Oh mira, mira we mugani. Geduka, Andy Geduka, we mugani mwari idatu. Ateoleko, visi ni wahe mami.